Zinatubastia carbon bomb kwa kona Amina squad iko chrome na maconmen na wakora Una diploma za kufungwanisha grogon makorola Na bodom na sorora vila mna talent So megeuza game sodom na gomora Vuta yo trouser juu wacha kutuonesha tako Vuta yo mini chini na mwaibisha mamako Kona taftona na jua kupika uji Sio kupiga picha uchi Unfollow nyako, follow nyanyako Kutaka nyama pasawa chief Ibu chari tunaita usiwai blanda Na beef suangarendi kasi ganga Bonga shit, unatalikwa kapita mba bed cover, my handkerchief If your God is money, then you're poor to me I have a feeling, you're not who you pretend to be on IG Kutoka nasari, I've been a winner, kisi nieke gasoline Na bado mjazima moto niliwasha o three Na kam na finyo, macho macho, finyo, nipa tuna, finyo, aso jona, finyo, nenda tuna, finyo You ready for the world? Is it ready for you? You waiting for your girl?